Juzi wakati tulikuwa tumeenda shughuli hapo area Turbi kambi Nyoka, nilizungumza kuhusu reclamation of the district desa sambaye moja ni Chalbi, ngine naitwa Forole na ngine naitwa Kaisut. Na ningependa kuclarify hayo maneno kwa sababu kuna Chalbi desa pia kuna sehemu ambayo inasaidia sana watu kwa utalii kama ile rally ya magari kwenda huko. So tukisema kwamba tunapanda miti pale ni mahali ambayo kuna milima na ni pale ya dega za especially motor, lakini hatuta itafia na mahali ambayo kuna activities ya casual ama activities ambayo ina income kwa watu. Tutatumia method, tutaenda kwa miaka 10 na hiyo project imepanuliwa na Benki ya Dunia na ina research idara yetu ya Kenya Forest Service na serikali ya Kenya. So unajua hizo desert imekuja sana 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 especially mahali kama vinavyopisa na Turbi pamoja na hizo. So mahali ambayo kuna activity yote ambayo inaletea income kwa county hatuta interfere, na unajua kwamba hiyo chalo desert imepanuka sana kama sala desert. Kwa hivyo ukingo yake around mahali ambayo inajaribu ku expand ndio tunajaribu sana kuzuia kwa kupanda hizo miti ya aina za acacia ambayo zinapatikana huko. Sasa ya mwisho iko katika exchange between the Walbal and the Kamel of Kenya. Probably inaanza anza ya January ama February mwaka ujao 2025. Na jinsi unajua hii marsabit ndio tumepewa the highest planting target ambayo we are supposed to plant between 2.5 million a year times 10 years is about 2.5 million. That the only way we can achieve because of changamoto ya hii nukta tano ni ngumu sana. So tunatumia method nyingine ya scientist kutoka Israel watakuja sasa na ndege zao. Tunaweza kupanda hiyo kitu tukitumia kitu inaitwa seed bombs. Seed bomb ni aina kama kwa mfano sasa kwa Kisamburu tunaita sagara. Ambayo ni acacia. Hii miti inaitwa acacia. Huwa inawekwa katika tope la mlima kwenye makaa na kwa inakaa muda mrefu inakuwa ngumu. Sasa ndege inapandishwa hiyo vitu kuna namna wanarusha tunarusha inaingia kwa mchanga kwa nguvu sana ndani ikiongojea mvua. Kusudi tunaweka hiyo makani kwa maana kama kuna mchwa haiwezi kula hiyo mbegu. Kama ni ndege hawatakula ama wanyama wakikanyana haiwezi. Sasa mvua inaponyesha inapasuka yenyewe. Alafu sasa ndio na spread hiyo ama inatawanya hizo mbegu sasa inaanza mea natural regeneration. Na hiyo ndio tunatumia hizo ndege kwa hiyo mradi hiyo. Kwa hivyo nafikiria hiyo ni mambo iko sasa kwa treasure yuko ndio hiyo mradi ianze kuendelea. Na pia itaajiri watu wengi manake lazima tutakuwa na watu wa mikono katika sehemu hizo zote za hiyo desert na milima hizo za upande wa Marsabit especially the Solomon Island na hivyo za hizo Buzuri Hills, Maikona, Sabare, Notor, Eleret, Kuyangalani, Kulal, Laisamis, Merile, area za Ngurni pamoja na hizi area za Karigi sana sana hata Karigi sana tutakapa sana. Asante. Sababu Marsabit tumepewa target kubwa sana. Target kubwa. We have the biggest target. Yes, the biggest in all of Kenya, 2.5 billion. This comes to Gold where the biggest land. But I'm not even rather than retire, I'm sorry, I have 5 more years to retire. Sasa hivi wanafundisha watu. So kuna benefit mingi sana katika hizo wakati tunaanza kupanua hiyo mradi. The other thing is that beehives tutasaidia watu sasa na mambo ya nyuki, lakini hiyo nyuki napenda mahali pana baridi, pana joto, na tutakuwa tumeweka hiyo miti na hiyo miti inatengeneza maua ya nyuki sana sana. So ndio kusudi hiyo sasa, hiyo project ambayo ita change the life of ya watu huko sana. At the same time, okay. But Marsabit will be the regional headquarters. Hapa. Yes, it will be the regional hiyo project, maanake ndio itakuwa central, kama Wajir, Mandera, ama Samburu and Turkana. So the counties are? 5. I want you to name them. That is Turkana, Samburu, Isiolo, Marsabit, Garissa. I mean in Wajir. Sehemu za milima na hizo jangwa ni miti ambayo itastahimili ukame wa hizi area, kwa sababu ukienda chini kidogo mahali kama Bupisa, Kargi, Ilaut, Gurmit, wapi huko zote inataka miti kama kwa mfano Kisamburu wanasema Lerai, Jurai, Sokotei, Lotepes, Giloriti, kama hizo sasa hivi zitastahimili huko. Na zote hiko katika acacia species. Na kitu kana hiko ya Sokono, Ewi, Ngolia,
يا يوتي في لا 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 إذا تبانوا هذا